Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Pata nafasi ya kutana na kampuni ya GTI, kampuni ambayo inanunua tumbaku nchini Tanzania. Na kampuni hii GTI ndio ambayo imewekeza kwenye kiwanda cha sigara kilichoko jijini Dar es Salaam, TCC. Wao ndio wanaoendesha kiwanda kile, na sasa wameamua kununua tumbaku yote nchini Tanzania. Na wameanza mwaka jana kwa kununua kilogram milioni 14 ambazo zimenunuliwa msimu uliopita. Katika kikao chetu leo wameendelea kutuhakikishia bodi ya wakurugenzi imenihakikishia na inatuhakikishia Watanzania kwamba msimu huu wamejipanga kununua kilogram milioni 30. Kilogram milioni 30 ni zaidi ya uzalishaji tulionao Tanzania. Na kwa nini hatukufikia uzalishaji huu? Ni kwa sababu makampuni yalikuwa yanunua tumbaku awali yalikuwa yanawapangia wakulima kilo za kununua. Kwa uzalishaji wetu kuwa mdogo, lakini wakulima wakiwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha. Mwaka huu tumeendesha kikao cha wadau mkoa wa Kitumbaku wa Tabora kwa Urambo. Tumezungumza na wakulima, viongozi wa ushirika, tumewahamasisha kuongeza tumbaku na watalima zaidi tumbaku msimu huu. Kwa hiyo tumbaku yao sasa tumepata bahati, mnunuzi huyu GTI yuko tayari kununua kilo milioni zaidi ya 30. Kwa hiyo wajibu wetu sasa kuhakikisha kwamba tunaingia shambani, tunafanya uratibu tuweze kuzalisha tumbaku ya kutosha soko linalo. Lakini nchi ya Japani ni nchi ambayo inanunua kwa wingi sana kahawa yetu, inanunua kwa wingi ufuta, na inaonyesha nia pia ya kununua mazao hayo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mahusiano haya na Japani ni muhimu sana kwa Tanzania. Na haya yote tumemwachia jukumu balozi wetu Mheshimiwa Luvanda ambaye yuko hapa nchini Japani kusimamia kwa kila tulichokubaliana na serikali ya Japani. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.